Na kwa mara ya kwanza kitengo cha shule kitaorodheshwa kwenye makala ya 13 ya mbio za Baringo Half Marathon. Mbio hizo zitafanyika tarehe 1 mwezi ujao, huku waandalizi wakiwa na matumaini ya kukuza vipaji vya riadha katika kaunti ya Baringo. Makala ya mwaka huu ya mbio za Baringo Half Marathon yataandaliwa katika eneo la Baringo, huku kitengo cha wanafunzi kikiorodheshwa kwa mara ya kwanza. Shule ambazo zina nia ya kushiriki zinatarajiwa kuunda timu za wanariadha 10 ambao watashiriki mbio za kilomita 6. Schools to register as many teams as possible because these are what are going to go for these children. Wanariadha watakaodhihirisha talanta spesheli ya kukimbia watachaguliwa na kupata mafunzo ya hali ya juu bila malipo kama njia mojawapo ya kukuza vipaji katika kaunti ya Baringo. I'm looking in terms of to see to it that we encourage, we motivate them so that they can be able to come up and take up sports in a bigger way. Waandalizi watatarajia idadi ya washiriki kuongezeka maradufu. Washindi wa mbio za kilomita 21 upande wa wanaume na wanawake watatuzwa shilingi 300,000 pesa taslim. Ongezeko hilo la tuzo kwa washindi ni kufuatia udhamini wa shilingi milioni 10 kutoka benki ya ABC. Lin Washira, KTN Michezo.